Kweli. Right, Honorable Raila Amolo Odinga, our ODM part leader, all protocols observed. Mimi kwa majina naitwa Reuben Katana Mwamure, niliyekuwa mheshimiwa wa Ganda. Na nashukuru kwa fursa hii kuweza kuongea mbele ya watu maarufu sana. Nikitazama na kuangalia pale nilipotokea na maisha yangu vile yalivyo, nisingestahili mimi kushika kipaza sauti hichi na kuongea mbele ya watu muhimu kama nyinyi. Lakini ni huyo Mungu tu. Peni sifa Mungu. Pia makofi. Nashukuru sana Baba alinipa nafasi. Katika watu wote ndani ya Kilifi aliyowaenzi, sijui, lakini kwa maoni yangu mimi naona Baba alinipenda kuliko wote. Nakumbuka mimi kampeni yangu ilikuwa na vituko sana, karibu kuenda na risasi, lakini kaangusha mjombangu, tukamzika. Siku hiyo ya mazishi, huyu baba alikuwa ana safari ya kuenda China. Akakatisha safari yake, akasema ninaenda mpaka kwa kina Reuben, nipe tu sisi. Nipendo sipendo hilo? Baba akatoka huku safari mpaka kwetu. Anajua mpaka nyumba yangu. Haya ni upendo, si upendo huu? Ukiangalia hivi hapo, mimi naweza kumwepuka baba kweli? Lakini mbona nilimwepuka? Shetani ashindwe. Nataka kuleta kile kiini cha kwamba haikuwa mapenzi yetu sisi kumtoka baba. Si mimi, hata wale wenzangu na ambao tumeambatana pamoja. Tulikuwa tuko pamoja na baba. Lakini wakati ule baba alikuwa yuko kwa handshake na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Kukaanza vuguvugu la vyama vinaundwa kila mahali. Yule tuliyekuwa naye pale kama kiongozi wa ODM akasema mimi nami niko na blessings kutoka kwa baba na rais wakati huo wa kwamba na sisi tuunde chama hapa, alafu lakini hicho chama hicho tukakiunganishe kwa baba. Kuambiwa hayo sisi, na simu zetu sisi ni wadogo. Simu yangu mimi haiwezi kuingia kwa baba ovyo ovyo. Ni ndogo. Kasimu kadogo ni hawa wengine ambao niko nao nao kidogo niwapigie na niulize habari kwa semaje huko. Tukategemea hayo maongezi hayo. Tukaingia hapo. Anasema sisi tunaona lakini tuko kuna baba. Nakumbuka siku moja kulikuwa na national delegates ya Jubilee ilipokuwa hapa Nairobi. Na baba akawa hapo. Alipotoka hapo akaja akatuambia kule kwamba saa hii hata baba naye anafandi hichi chama cha PAA. Moyoni mwetu sisi tukaridhika. Na tukiwa tukienda kule ground tunasema kwamba tutapigia sisi mapaa matano, lakini kule juu ni baba. Kumbe huyu bwana anatupa samaki na mkono wa kulia, lakini katika mkono wa kushoto ameshika upanga mkubwa sana. Tukakaa sisi. Alipokuwa yeye anatoka kuja kusaini mkataba na Kenya Kwanza, hakutuaga, hakutuambia. Lakini sisi tukawa na tabia, hatumalizi wiki mbili lazima tumuite sisi kama madiwani, tumuulize je baba ikoje. Anasema tuko sawa kule, msiwe na shida kabisa. Huyu Ruto si mtu mzuri, siwezi mimi. Au mnaniona mimi naweza kumunga mkono? Tunasema hata sisi naona haiwezekani. Tuwejua tuko na baba. Kumbe yeye ametegeshea afikie mahali kwa kuwa hawa hata nikisema hili neno hawezi wakaretreat tena. Tukafikia hapo mahali akatoa kauli akasema saa hii sasa hii PAA inaenda kwa UDA.
Nakwambia baba, kila mmoja tulibaki midomo wazi. Kila mmoja. Manake it's a point of no return. We cannot retreat anymore. Milango imefungwa kila mahali. Tutafanyaje? Itabidi tu faking ons. Lakini mayoni mwetu tuko na baba, tunalia. Tunalia. Tulingangana ikawa vile ilivyokuwa. Lakini tukasema moyoni mwetu lazima sisi tumrudie baba. Baba mtoto mpotevu aligawanyo mali yake akaenda akala. Lakini alipomaliza alisema, ni wafanya jikazi wangapi katika nyumba ya baba ambao wanakula na kushiba tena wanabakisha? Akagairi moyoni mwake akasema, mimi nitarudi kwa baba. Na nikirudi kule sitaki kuwa mwana, nataka nifanywe kuwa mmoja wa wale wafanyaji kazi mimi, ili angalau niwe nakula. Na aliporudi yule babake akasema, la hash, hutakuwa mfanyaji kazi. Kwanza leteni nguo. Zikaletwa nguo, akavishwa, akachinjiwa, watu wakasherehekea. Sijui baba kama utatuvisha. Mana sisi tulifanya kugusisho handball. Sisi sikupenda. Moyoni mwetu tulikuwa na wewe, lakini tukafanya kugusisho hiyo handball. Lakini ninaamini katika chini ya moyo wako, wewe baba unatusikia katika hilo. Bahayo machache au mengi, Mwenyezi Mungu jamani wabariki.